Makofi. Mheshimiwa Salasia. Asante. Kwanza mimi nataka tu nishukuru watu wa Skyward. Congratulations for making this day to be, and also to thank our governor. Thank you so much for also for your cooperation. I remember last time tukiwa hapa na president, it was like a joke and it has come to a reality. So captain, we are so grateful. For me, I'm Peter Salasia, the MP of Mumias East, and I want to support this project 100%. Na hii project kwa sababu sisi tunakuwa na mimi ndege ndio nimeanza kupanda juzi. Lakini sasa tutakuwa tunapanda kila wakati. Unapata ya kwamba ukienda pale Kisumu unapata imejaa. Na sasa unajua on and off kwa barabara inachosha kabisa. Sasa hapa hivi ta watu wa Busia, watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, hadi watu wa Kitale, sisi wote sasa tutakuwa tunakuja hapa. Sasa clients huko nao, mimi pia ni client wako, nitaanza kuzoea kupanda ndege sasa. Alafu pia nataka nijambie governor venye tuba president alisema ya kwamba ucooperate tu tuongeze hii kitu na wananchi wa hapa. Hii kitu itawasaidia. Tucooperate na nyinyi, wakisema tutakaa ile commission ambayo utaform, mucooperate. Hii kitu itawasaidia, vijana wenu watapata pa kazi. Msikuwe na kichwa ngumu, mura. Tukisema tusonge na tunasonga. Njamira mekwa kenye muli ile. Bas, sasa governor, na nikimaliza, pia president alikuwa amesema mambo yetu ya Mumias huko. Sasa venye umekuja hapa, nataka pia mimi kama area member wa Mumias East ambayo Mumias Sugar iko, ukuje huko tuende tuone huyo MD ako na challenges mingi, tuangalie tuone venye tunaweza saidia huko. Otherwise I'm so grateful. Mimi na promote agenda, mimi ni ambassador wenu wa Skyward, abantu wa Jamhuri Skyward, watu wamependa. Mmenipatia viti tena naenda Nairobi. Watu naenda Nairobi. Mtaniona naenda Nairobi mpaka next week. Mriomuni. Asante sana mheshimiwa. Mpigie makofi. Asante sana. Na tunatambua pia kwamba tuko moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii ya Skyward Express, vile vile Lubao FM, alikadhalika Luya TV, na muda mchache ujao